Unafikiri ni makosa gani ya kawaida ambao wajasiriamali wengi wamekuwa wakiyafanya na pengine wakashindwa kukadiria vizuri mapato yao na kuiona hasara? Makosa yako wapi zaidi? Mtu akwambia nimechukua mkopo wangu lakini sikuona kitu chochote. Na wengine wamesema kwamba mkopo unachuma ulete bwana. Yaani ukikopa tu huwezi kurejesha. Kosa laanzia wapi yani tufahamu? Ukishika vibaya huwa inapokonyoka bila kukupa taarifa imeenda wapi. Fedha Kikristo ni roho kabisa inayofanya kazi. Kwa hiyo usipoielekeza inatakiwa ifanye nini, yenyewe inakuelekeza. Kosa la kwanza ambalo tunalifanyaga sana kwenye mikopo ambayo watu wanapewa na kuita na chuma ulete, hawapeleki kwenye kusudi. Davis, umekuja kwangu, umeniambia unataka mkopo kwa ajili ya kuongeza bidhaa kwenye duka lako. Ni ubinadamu tunaozungumzia. Lakini ukatoka hapo Davis, kabla ya kupeleka ile hela yote kwenye kuongeza bidhaa, ukajipongeza kwanza. Ukanunua kiatu kizuri, ukanunua suti nzuri. Kumbuka ile ni hela ambayo mimi kama mtu wa benki yote kwa ujumla wake nimekupigia riba pale. Lakini umetoa kwenye kusudi. Kwa hiyo watu wengi huwa wanatoa pesa kwenye kusudi. Hawapeleki pesa yote kwenye kile kitu ambacho amesema anakikopea. Na ndio maana nimekuambia fedha ni roho. Yaani ukija kuikopea kwa ajili ya kujenga nyumba, kajenge nyumba. Ukisema unaenda kununua bidhaa za biashara, kanunue bidhaa za biashara. Ukitoka nje yake lazima itakutesa kwa sababu ina sifa za kusimamiwa. Kila shilingi moja utakayoipoteza nje ya biashara, kesho itakuja kukusumbua kuirejesha ndani ya biashara. Kwa hiyo pale tunazungumzia nidhamu ya pesa. Nidhamu ya pesa. Kwa changamoto kubwa ni hiyo. Nimeogopa yani. Usiogope. Huyo ndo anaitwa fedha. Na watu wengi tupande fedha ni roho. Fedha ni roho kabisa. So ukiituma inaenda. Ukiacha inakutuma. Sasa wewe umekuja benki umesema unataka ukalipe ada. Umetoka pale umeenda kununua kitenge. Umeshapotea. Na nitakutolea mfano mdogo sana. Zamani wakati tunasoma. Ndio. Nakumbuka sisi tumelipa ada hizi za 20,000 wakati tunasoma. Government schools. Mtoto aliyepewa hela ya ada na mzazi wake, hata kama ilikuwa ni 5,000 anakuja kupunguza. Akiila ile pesa ilikuwa haijawahi kurudi. Pazito. Watu wengi sana walipigwa. Sasa kumbe tukaja kugundua kwamba fedha ni roho. Uliambiwa ukalipe nini? Ada. Wewe umeenda kufanya nini? Kufanya mambo yako. Kwa hiyo hata kama anapokea hela nyingine mkononi, kuirudisha ile hela ilikuwa ngumu. Na ndivyo ilivyo kwa fedha ya biashara. Lakini leo tuna watu wengi ambao wana nidhamu ya kutosha kwenye biashara. Na ndio maana ukija sisi kwetu benki mara nyingi tunapendaga hata kama unaongeza kitu fulani tukulipie kwa supplier. Tukununulie kile kitu. Lengo ni nini? Kukusaidia. Roho isikimbie. Hiyo roho isikimbie. Kwa hiyo wateja wanaona kama ni kitu kigumu, lakini ukiangalia wateja wengi ambao tunaenda nao kwa mfumo huo, fedha yao haijawahi kudondoka. Yaani kama unaagiza gari tunakwambia basi tukulipie kwa supplier. Unanunua mizigo, unanunua kwa nani? Tuletee invoice. Sisi tukikuwekea ile hela ya mkopo tunakulipia. Maana yake ile hela yote inakuwa imeenda kule kwenye mzunguko wa kibiashara. Na hiyo waga inawasaidia sana. Napunguza ile pepo la toa kidogo bwana. Toa kidogo. Bwana. Unapeleka milioni 2 tu nyumbani 50 tu kwanza. Umeteseka sana. Choma nyama kidogo. Yes. Umeteseka sana. Yule mama kule nyumbani hajavaa kitenge kipya bana. Nunua 2 vitatu. Kwa hiyo ukishatoka hapo huwa haikai. Kikubwa ni hicho.